shida ya mtoto wangu. Walikuwa naenda, mwaka jana walikuwa naenda India lakini hawakuenda. Sasa ndio nikaambiwa, yaani ilikuwa ni kama ilikuwa imefungika. Nikaja hapa, nikaombewa, nikaomba, lakini kuna siku nilikuja hapa na dhabihu. Mtumishi wa Mungu tukaomba hapa. Tulipoomba siku hiyo hiyo, ndio ilifunguka, mtoto wangu saa hii ameitwa, anangojea kwenda India. Yes. Pati Yesu makofi mazuri. Safari ambayo ilikuwa imekwama ya India. Wangapo walimuona tukienda kwa barabara mbele za Bwana? Ndio hiyo Mungu tayari ameshatenda. Mungu ni mwaminifu, mpatie sadaka nzuri ya makofi. Amen. Yehova Shalom. Shalom. Nimeokoka leo, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu wa maisha yangu. Amen. Ninashukuru sana wakati huna majira haya. Sababu ulikuwa nina shida. Nina ushuda hata karibu nikashinda naweza kuchukua kama masaa matatu. Lakini tu unazungumza mambo machache. Ninashukuru mtoto wangu juzi ameenda shule na watoto wawili walikuwa wameenda shule. Sasa wakaenda na ile njia ile ya kule Siani.